I woke up with the excitement to film the coastal city of Kenya, Mombasa. Least did I know that it was a cultural week. And everyone here was running for the Mombasa International Show 2024. Solely in the ferry whereby people bored running and come out while running still. That's saving time, right? And people say, also people are lazy. They lazy? Yeah, they running? I don't understand. At the back of my mind, I thought everyone was rushing to their workplace. So it's an early morning and everyone is rushing to their work areas. For me, I'm rushing again, it's time. Upon arriving to the post area, I learned that we had a show and I have to attend. I would say crime rate in post is less than what we have in Nairobi, what we have in other major cities. Finally, we went for the show. Makofi warembo hawa wameweza kutuletea burudani safi. Asanteni sana. Nyinyi ni wazuri sana. Nyinyi ni wazuri sana. Endeleeni hivyo kutuletea burudani. Asanteni sana Likoni Valentine kwa kutuletea burudani ya wimbo wao huo mzuri. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Naona kwa mbali kilumbilumbi. Naona kwa mbali kilumbilumbi bila shaka wako tayari. Namu. Kwa sababu alikuwa amesema pale awali
kwamba kilumbilumbi wametoka maeneo ya Tana River. Gavana wao ni Meja mstaafu. Acha niache pale, lakini nakumbuka najua tu ni Meja mstaafu. Alikuwa mwanajeshi yule bwana, lakini sasa amekuwa gavana wa lile jimbo la Tana River. County 0054. County 0004. Bila shaka Lamu itakuwa 0005. Alafu Taita 0006. Basi wanakuja sasa uwanjani. Wameniambia walikuwa hapa wale mwanzoni, lakini wakaniambia wanarudi kwenye kibanda wapate supu ya mamba ili waongeze nguvu kidogo. Ukiwaona walivyo, basi courtesy of mamba kutoka kule maeneo ya Tana River. Ukiangalia hapa ingekuwa ni GB, ile GB ndogo hapa pengine ni 3-4. Hata mavazi yenyewe ukiangalia yanafanana tu na mamba toka kule maeneo ya Tana River. Basi Ngala muue, haki yake mpe. Kilumbilumbi hoi. Wala mamba hoi. Like, comment, and subscribe. Goodbye.